Majina yangu naitwa Agnes Wanjala. Mimi ni mkazi wa hapa Masai. Hata mimi nimechomekewa. Moto ilianza kitu saa moja za usiku. Ilianzia huko mbele kwa Bulei na ikarudi paka huko nyuma. Baadaye pepo ikaipiga ikarudisha huko. Ndio maana ikachoma hiki kijiji yote. Kuna biashara za maduka, kama mimi ni muuzaji wa vitenge na vitenge zangu zote zimechomeka. Na yani biashara nyingi zilikuwa lakini zimechomeka zote. Jua tu kupata kutoa chochote, kila kitu kilichomeka. Kwa majina naitwa Charles Kimwega. Hapa ni Mansai Village. Tuko na shida hapa, moto tukiokea jana usiku saa moja na nusu. Kwa hivyo tuling'ang'ana sana kusimisha, lakini tukatushinda. Nyumba zimeungua karibu 1,600 na zaidi. Na watu wameumia wengine, lakini wengine wako sawasawa. Mtu amekufa. Na shida tulikuwa naye sana, watu wa wazima moto walikuja na gari, lakini hakukuwa na maji. Kama ilikuwa na maji ingetusaidia. Tunaomba kama wanakuja, wakuja na katangi siko na gari na maji. Kwa hivyo zilikuja gari mbili, sikukuwa na maji. Maji kidogo ikaisha. Tungechomeka hivi kama walikuwa na maji. Chanzo ni nini? Chanzo ni hita. Ama aliweka kwa nyumba yake hita, ilianzia kwa nyumba ya mtu. Ikaanza kuchomeka. Kustuka imeshika. Na vile ilikuwa kiangazi, tukuweza kuishiwa kwa rahisi. Kwa nguvu. Saizi mnachukua hatua gani kama viongozi wa mtaa huu? Sasa kama viongozi tunataka kutengeneza hii vizuri, tuone hao watu tuwasomeze, wasio wakitumia hita na wakitoka toka nje, wao wakiangalia kama wanatumia, wakuwe makini wakichunga. Moto ilianza saa mbili. Magari za hii za mazima moto zikakuja. Kenye zilikuja ikazimama pale hazina ndani. Ikaanza hii ikaisha, ikakuja ingine. Hii ikaenda. Ile gari hii ya green water ikakuja bado, ikamaliza ikaenda. Moto tu ikaendelea. Watoto wawili walichomelea kwa nyumba. Hata kuna ng'ombe zilikuwa hapa ndani zikafunguliwa zikaenda na moto. Zikateremka na huko chini. So lori ingine ikakuja ikamalizia. Mambo ikaenda hivyo. Majina ni Veronica. Ilikuwa kitu saa moja tukaenda kupika, tukakacha mtoto kama mlala kwa nyumba. Alikuwa peke yake na ndugu yake. Alafu tukatoka kwa nikatoka nini nikanunua mboga. Nikasikia watu wameanza kupiga manduru. Walipoanza kupiga manduru, mimi nikatoka mbali, nilikuwa nikakimbia nikakuja kwa nyumba. Nilipofika kwa nyumba nikapata nyumba imeanza kushika moto na mtoto alikuwa ndani. Nikaingia nikamfuata.